We were promised na serikali ya Kenya Kwisha. Walisema ni Kenya Kwisha kwa sababu wameshamaliza Kenya. Si umeona? Walisema mama mboga ata graduate kutoka kwa kuuza mboga na kukua na supermarket. Walisema wakusema. Walisema mwana boda boda. Kwanza mtu mwenye ako na baiskeli ataendesha baiskeli, atanunua boda boda. Walisema wakusema. Walisema motorbike. Walisema watu wa boda boda wa motorbike watawacha kuendesha boda boda, watanunua gari. Walisema wakusema. Walisema. Na walisema wenye wako na magari ya Nissan watanunua mabazi. Walisema wakusema. Na pia moja wao akasema mwenye ako na basi hata ataenda aendeshe ndege. Walisema wakuesema. Walisema. Kumbe chenye walikuwa na maanisha ni ya kwamba wale ambao wako chini watazidi kukua chini. Walisema ya kwamba wana support hustlers, that to support the bottom up economy. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye chini, peleka juu, na hiyo pesa idisappear. Mnaona muoni? Asanteni, Mungu awabariki. In the